Niaje watu wangu, nini kisilinga hapa, na ndo tuko kwa The Spirit Out Show. Leo tunaongea mambo ya relationship na money. What is love? What is money? And in a relationship, wewe mwenyewe unaweza kaa kwa relationship ina pesa. Mimi kama boy child, in my own case, siwezi kuja kwa demu na nimwambia, ee manzee mimi nakupenda na hata sina mkwanja. So, boy child umeamua kumove na demu, uko financial stable. What do you expect? Number one, demu atacheat. Na kwa hiyo akicheat, manzee, hapo kimeumana, love imeisha. Hiyo hata tusifichane, love imeisha. You cannot provide for the girl. Alafu kitu ingi, hata pia red pia nishide, hiyo ni kitu ya pili. After muna expect yu demu ataka hapo. Wadao, huku inja watu wako na pesa. Yu demu nafikia ni watu wana kufuata. Si wewe tu peke. Even cases in happen kwa society. Not one case, but many cases. But recently, kuna yu girl demu, hivi mefanyika, the same thing imemuhappenia. Ebu kwanza tusikia kwanza story yake. So, guys, I'm dating. I have a boyfriend. We've been dating for like a year in some few months. So, tumeka na ye for long and he's not that financially stable. Mna get. So, like, kukula ni shida, kulipa hao ni shida and pia kujikip, like, kama mimi msichana. Si mnajua, tunahitaji makeup, tunahitaji kuvaa poa, tunataka kuweka nails. Na kushuka nywele, so ana hizo pesa zote za kufanya hizo mahitaji zote. So my friends wakaniambia, you guy enda ujaribu online dating, kuna hii app inaitwa Tinder, unaweza pata mse huko mwenye ako na do. So who am I? So mimi nikaenda nika download hiyo app na nikaingia Tinder. So tukapatana na huyo mse, anaishi Australia. So mimi tuka exchange numbers, ndio tukaanza kuchat WhatsApp. So tukachat and then ikafika mahali huyu mse alikuwa anataka tuanze kufanya video call. Mimi nikamwambia mimi I don't have this good phone, yani iko na kamera poa, yani quality yake ni poa. Akaniambia, don't worry, I'm going to send you money ndio unwe simu poa, ndio tuko tunafanya video call. Nikamwambia poa. Do you know this guy sent me 70 Gs? Akanitumia 70 Gs. Nikaenda nikanunua ati ninunue simu. Mimi sikuenda kununua simu ya 70 Gs na hii economy. Like, hii economy ni ngumu, hata kukula ni shida, unaenda kununua simu ya 70 Gs. So mimi nikaenda nikanunua simu ya 30K, the rest nikafanya ya upkeep. So nikaeka food kwa nyumba, nikajinunulia nguo, nikalipa hao, hizo rent arrears, zingine nikatumia madhe. So tukachat, ikafika mahali umse na mdanganya di my mom aski poa na eti anataka pesa ya agent aende OC na mimi sina do, so like inanipea stress. This girl was sending me even 250 Gs, like 100 Gs, vitu kama hizo. Mi nikaanza kushtuka, like nikaanza like kuuliza, like my boyfriend akaanza kuniuliza, unatoa wapi hizi pesa zote zenye unafanya hizi maneno zote, like unalipa rent, unanunua food, unatoa wapi hizi do zote. Mimi nikamwambia boyfriend yangu eti niko na my relative anaishi abroad, so ni yeye ananifanyia hizi shopping yote. The same thing to my mom, like my mom was like asking, unatoa wapi pesa na ujaanza kazi? Nikaanza nikamwambia inafanya side hustle. So ikafika mahali this mzunye akaanza kuniambia eti anataka kuja kuniona huku Kenya. So mimi nilikuwa namwambia like, unataka kuja kuniona? Akaniambia yes, anataka kuja kuniona na anakuja kukaa for like for 2 months hivi. Yeye anakuja kuniona. Nikamwambia kuna shida, and then he was like suggesting eti nitafute restaurant poa ndio niende ni book, ndio akikuja tuko tunakaa na yeye. So you guys, mimi I'm torn between like leaving my boyfriend and going out maybe with this mzungu akikuja, because I don't want to leave my boyfriend. My boyfriend and I have stayed for like a whole year and tunapendana sana, hata kama na do, but as well naona siwezi acha hizi pesa ziende, una get, na hii economy na hii pesa, hakuna pesa. So I don't want to let go this mzungu and I don't want to let go my boyfriend, so I'm confused. So guys, I hope you missed your story na hivyo ndo mambo iko. So I want you to comment down below, mniambia, are we heading the right direction, or are we lost?